Otis, atufiki kwa hiyo hoteli yao. Sindi hoteli tushafika. Oh, hii ndio hiyo hoteli? Na iko kwa corridor. Ayoko wanafinya bei vinyo, wanafinya space. Karibu, karibu, karibu. Mketi? Oh, thank. Karibu ni mketi tu pare. Aya. Sasa kuna kuku, kuna nyama, kuna kienyeji. Oh, ziko? Ziko. Hata si pia tuko tu. Habari ya nyumbani? Ah, mata umjua. Sini ya mekuja kutuambia vitu ziko. Sami pia namuambia, si pia tuko tu. Excuse? Acha tuangalie menu. Nini, mama? Wapi chakula hapa? Sindi hizo kwa menu. Nini menu wa mama? Kwa nini? Isi ndo chakula inaka kama capital city. Huh? What is? Unajua kuna inchi inaitwa Hungary. Udeli inafaa ijengwe huko.